miaka 20 iliyopita ikakwama. Alafu juzi wakati umekuwa rais, nikakuja nikaongea na wewe ukafanya maneno. Na unajua mheshimiwa rais, those dam juzi ulinitumia PS, tukashikana tukaenda mahali dam inafaa kujengwa ni hapa chini. Kwa hivyo hawa watu hawangefaidika na maji ya damu ya dhoshi. Sasa ile maji ambayo itawasaidia ni hii ambayo umewaletea. Na sasa ningekuomba hiyo nayo ya dhoshi uiharakishe, ndio wale wako chini ya Runyenje skule, Kananjure, Karurumo na Ugweri pia wapate maji ya kutosha, waweze kuzalisha chakula, sisi wote tukue matajiri. Mheshimiwa rais, mheshimiwa rais, nataka nikushukuru tena kwa sababu hapa Runyenjes, wakati nilikuambia watu wangu wanahangaika sana kwenda kule Embu kwa sababu ya huduma center, ulikubali kutupatia milioni 96 ya kujenga huduma center. Na ni vizuri nikuambie mheshimiwa rais kwamba inaendelea kwa mwendo wa kasi sana, na wakati itaisha mimi nitakualika tena uje hapo ifungue kirasmi. Na ngendo siyako thie Embu ikine katia ikine adhira. Hiyo huduma center mheshimiwa rais itakuwa na huduma digital hub, ambapo vijana hawa ambao unaongea mambo yao wataenda pale wafanye kazi wapate pesa kwa ile mpango ambayo inaitwa finya computer pata dola. Alafu mheshimiwa governor umeniahidi utanipatia shamba pale Kadagere, na kwa sababu umekubali na mimi natafuta pesa mara moja nikuja nijenga hiyo ICT center ndio vijana wetu wapate kupata nafasi ya kufanya kazi. Nikimalizia mheshimiwa rais, mimi nataka nikuombe tu kwa sababu nimeona utalala hapa leo. Dalili zinaonyesha kwamba leo unalala hapa. Nduru za kuaminika zinasema unalala hapa. Mheshimiwa rais, kesho asubuhi ningependa nikutembeze kule Kevote. Kwa sababu tuko na barabara ya kutoka Kevwe kuja mpaka Kevote. Na unajua ni ya kilomita ngapi? 8 peke yake. Hiyo barabara watu wa Kevote wameingojea miaka mingi sana. Sasa kesho hata kama huna pesa ya kujenga kesho, wacha nikupeleke uione, tukifika Nairobi unitume hapa na pale alafu tupate pesa. Mwisho, mheshimiwa rais, wewe wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikuambia barabara ya Kieni Karurumo imekwama. Ukaniambia ukikuwa rais utafukuza huyo contractor na ulete mtu ambaye atafanya kazi akamilishe. Wakati umeapishwa, kazi ya kwanza ya kufanya ilikuwa ya kufukuza huyo mtu mwenye alishindwa kufanya hiyo kazi. Alafu ukatuletea mtu mwingine ambaye anatembea vizuri, anafanya vizuri, lakini bado hajamaliza kazi yake. Ningekuomba, na nimeona PS ako hapa, ningekuomba huyu PS umwambie hiyo maneno aangalie. Alafu hiyo barabara ya Kieni ikuje ishikane na hii ingine ya kutoka Makutano ambayo tayari kura wanaiweka lami, alafu itokeleze hapa Rukurire kana mulenda ati ando wetu. Sasa na washukuru nyote kwa sababu ya kukuja, na sisi mheshimiwa rais tuko nyuma yako kwa shughuli ya kuunganisha Kenya vile umesema, Kenya yote iwe kitu kimo. Hata hiyo maneno umesema ya Zakayo, hakuna haja ya wewe ukuwe unaitwa Zakayo peke yako. Wacha kila mtu akuwe Zakayo. Sasa tujenge Kenya tukiwa kitu kimo. Mungu abariki sana watu wangu. Acha nimuite mama kazi. Huyo mama wetu wa kaunti Jabogeni. Bwana asifiwe. Tukeza mjaisi ya lerare.